Hatuna shida na serikali. Yeye ni mtu wetu, yeye ni Yesu wetu. Na sisi tulikuwa hapa mambo ya maandamano tukizungumzui. Bila ni maandamano tungekuwa hapa Mombasa roho. Hatukufunga huko kwetu. Rudi arudi katoka. So si mzima tulishinda na yeye. Na ni wetu. Hiyo hatuwezi kubali. Hiyo itakuwa ni kama alikuaibisha kama. Hiyo ni kuaibisha president na tuwezi fanya vitu kama hizo. Chama ndio tamaa. Naona huyu akutakia tunaweza onyesha na mkono na mwingine onyesha hivi. Kwa mkia leo tumeshangazwa na matamshi ya CS Kuria. Juzi president alikuwa hapa the river na pande ya Kitengela. Na wakati tulikuwa pale Vanillas, through our governor, Kuria, tunakuelewa, tumekusikia, na tumekupata. Wacha kutuingiza kwa ile maneno atuhusiki. Usisha mwenye anahusika kwa hiyo maneno, unamuelewa na unamjua na unamfahamu. Sisi hatuna nguvu ya kupigana na serikali. Lakini, tuko tayari kufanya mazungumzo na serikali. Na tuko tayari kutoa hata ile shamba president alisema ya kupitia wanyama. Tuko tayari juu kitu ya kwanza sisi hapa Athi River kuna watu wengi sana wako nyuma yetu. Na tuwezi toka kuharibu tukijua tuko na watu. Mtu mwenye nyumba ya kioo arushangi mawe. Kwa utarudisha ama utaifuta namna gani? Ama utumie mwenye anafaa kuambiwa hiyo maneno. Sio sisi. Na tunaomba kama inawezekana dhuruwa wa president Bwana Kuria uapologize kwa hao watu unaita squatters. We are still Kenyans. Hata kama sisi ni squatters. Tuko kwa shamba ya serikali na sisi ni wa serikali. Asante. Sisi jambo yetu ya muhimu ni kusema ya kwamba tunapinga. Mimi naitwa Mulei. Majina mawili. Christopher. Na mambo ya kwanza kuongea ni mambo ya CS Kuria. Kuria si mambo safari ya kwanza kutu attack. Last time alikuja Portland akasema anatupurusha. Mara ya pili ni yeye ameunganisha na mambo ya president na vice president. President alituambia vizuri mambo yetu iko sawa na anaendelea kuangalia through our governor. Sasa ameunganisha maneno ya vita ya jana, demonstrations na nini, sisi hatuko kwa hiyo. Na kama ni barabara tunayo ya kufunga kwetu kutoka pande hii mpaka mwisho Primarosa. Kwa hivyo hiyo kabisa tumekana na awache kutufuata. Sisi tuko na president na tunafuata maneno ya president. Peke yake, Kuria awachane na sisi. Majina yangu ni Alphonse Kisula. Mimi ni chama ni wa squatters ambao wanakaa 10425, LR number 10425. Hii shamba ambao iko pande hii. Ambao juzi tumeona nyumba kidogo zinagongwa. Okay, ile jambo ambao imetusitikisha na inafanya leo tusungumuze ni tweeting ya CS, Mr. Kuria. Kana kwamba sisi, wale watu ambao walifukuzwa shamba ya Portland, ndio walienda kufanya maandamano jana na kuharibu mali. Sisi ni watu ambao tunatii sheria na hatukukusanyika pahali. Hakuna watu tulikusanya waende wakafanye kazi hiyo mbaya mbaya huko Mlolongo. Sisi tulikuwa Athi River na sisi tunangojea yale president wetu ametuahidi kuhusu mambo ya shamba Portland. Mahali Bwana Kuria anatoa maneno yake sisi hatuelewi. Na kitu ya pili, hakuna skwata amefukuzwa kwa shamba. Wale anaongea hatuwajui. Kwa hivyo ningeomba Bwana Kuria ajue kitu moja. Hii shamba kama yeye ni waziri na anaheshimu sheria za nje. Kuna status quo orders ambazo zina protect wale watu wako kwa hii shamba.